Ya kushukuru VOO TV kwa mchango yenye mmenipatia kwa sababu ya matibabu, follow up ya afya ya mwili wangu. Nimekuwa nikilia nikijiuliza nitatoa wapi pesa ya kwenda matibabu, maana nilikuwa nimeadmitted Kitale District Hospital, nikatibiwa nikatoka, lakini mwili wangu umekuwa bado uko na bado ungali na maumivu, na alikuwa nimeambiwa nipige picha ya CT scan, EEG na hiyo MRI ili waweze kujua wataanzia wapi kwa sababu juu ya matibabu. Na kupitia kwa kilio changu, VOO TV waliweza kunisikiliza na wakasimama na mimi, na nikachangiwa na watu. Nimeenda referral, nimepigwa picha ya CT scan kule referral hospital. Pia